So I hope uko poa, na kama mara kwanza kutembelea channel hii basi usikose kusubscribe. So hii ni ANADA Technology ambayo inaanza tarehe 3 Septemba 2022 kwa mida ya saa 8 mchana. So hii ni platform ambayo unaweza kujitengenezea pesa kwa kutumia simu yako. So kinachotakiwa ni kuwa na shilingi 13,000 ambayo hii 13,000 hii basi itakusaidia wewe kuwezesha akaunti, na ukishawekeza akaunti yako ushakuwa umeiwezesha, ndo utaweza kujitengenezea pesa kwa njia zifuatazo. Sawa? Cha kwanza, ukishatoa shilingi 13,000 utapewa karibu bonus ambayo kila mtumiaji baada ya kujisajili na kuwezesha akaunti yake basi ataweza kupewa shilingi 2,000 kama zawadi. Sawa? Akishapewa shilingi 2,000 itakuwa kwenye ni bonus, ni karibu bonus. So atakuwa na njia zifuatazo. Ya njia nyingine, njia ya kwanza hiyo ni karibu bonus. Njia ya pili basi kuna kualika marafiki, ambapo kualika marafiki hii ukialika rafiki mmoja utawahamisha. Ukishafungua account yako utapewa link ambayo mtu akijiunga kupitia link yako basi utapewa shilingi 6,000, yeye akilipa shilingi 13,000, na huyo uliyemuunga kwa shilingi 6,000 naye ikipata mtu akamuunga basi atapewa shilingi 6,000 na wewe utapewa shilingi 3,000. Basi na huyo aliyepata shilingi 6,000 akipata mtu akimuunga basi atapewa shilingi 6,000 na anayefuata atapewa shilingi 3,000 na wewe utapewa shilingi 2,000. Kwa hiyo itakuwa imegawanyika katika njia hizo hapo, njia hizo 3. Kwa hiyo ukiwalika marafiki wengi zaidi, ukiweza kualikana utaweza kutengeneza kiasi kikubwa sana cha fedha kwa kutumia njia hizi hapa. Sawa? Kwa hiyo hiki ni jambo zuri sana. Jambo zuri sana. Pia kuna kuspin ways. Hii kuspin ways basi kila mtumiaji atakuwa na nafasi ya kuzungusha gurudumu mara 2 baada ya kujiunga. Kwamba ukishakuwa umefungua account yako utasenda simu ya spin, utazungusha gurudumu. Ile gurudumu utakapolizungusha mara ya kwanza litakapotua ndio fedha utakayokuwa umeipata, basi ni bahati yako. Kwa hiyo utazungusha gurudumu mara 2. Kwa hiyo litakapotua ile gurudumu utakalokuwa umelizungusha basi wewe utakuwa ndo bahati yako, umeweza kujitengenezea kiasi cha fedha. Na pia hapa kwenye kuzungusha gurudumu kuna kubeti pia. Unaweza kuwa umeshawalika marafiki zako, umepata fedha, unaweza ukaspini ukabeti ukapata kiasi cha fedha. Sawa? Pia kuna njia nyingine kwamba kuna YouTube videos ambapo kila mtumiaji basi ataweza kwenda kutazama videos za YouTube kwenye site yake, kwenye hiyo platform, kwenye site kuna video za kwanza naweka ukitazama na kwa sio chini ya dakika 3. Utakapotazama hizo video basi utafanikiwa kulipwa. Sawa? Pia njia nyingine kuna status viewers. Basi hapa kila mtumiaji wa ANADA Technology basi ataweza kuposti matangazo ya bidhaa kuhusiana na hii Delta Swahili. Atakapokuwa ameposti matangazo kwa status yake akiwa na viewers wengi basi unaweza kulipwa kwa viewers utakaokuwa umewapata. Na pia kwa sababu anaposti matangazo ya biashara utakapokuwa umepata mteja basi wewe utagawana na wao Delta Swahili 25%. Mwana 25% watakupa wewe, basi wenyewe watabakiwa na 65%. Ndio hivyo. Hii ukitoa pesa utalipwa kwa wakati. Sawa? Huduma hii ni kwa wateja bora, ni huduma kwa wateja iliyokuwa bora zaidi. Hii imetolewa na Delta Swahili Management. Sawa? Ni kitu kizuri, sana. Kikubwa ni kufocus, na nitatoa video jinsi gani ya kuweza kufocus na hii kitu na kuweza kutengeneza kiasi cha fedha kuweza kukusaidia kwa mambo mbalimbali. Ni jambo zuri.